Jipatie Huawei Universal MiFi 4G router, inaunganisha watu zaidi ya 10. Ina supporti mitandao yote: Tigo, Voda, TTCL, Halotel, Smile, Airtel, Zantel, katika mod zote za 3G na 4G. Inaunganisha watu zaidi ya 10. Ina uwezo wa kukava area zaidi ya mita 20 kila upande. Dar es Salaam ni free delivery na mikoani tunatuma pia. Inapatikana kwa bei ya 130,000. Tupigie 0715 473 4.